umwombee awe na imani na awe mwanaume kama Moi. Moi alitendewa vile anatendewa sasa hivi, hata wakajaribu kubadilisha katiba walikuwa anamtandika makofi, lakini Moi akasimama kitete, Moi akatawala Kenya. Kweli urongo? Awe na msimamo ile yenye walikuwa naye na Uhuru, wakati Raila na Profesa Nyang Nyong'o na Orengo waliwashitaki ICC ati wao ndio walipigana. Ruto na Uhuru hawakuwa wanawania kiti ya president 2007. Wenye walikuwa wanawania alikuwa Raila na Kibaki. Kama watu walipigana, hawakuwa watu wa Uhuru na Ruto, walikuwa watu wa Kibaki na Raila.